stand against the Lord. No one can, no one will. Who will stand against our King? No one can, no one will. Oh. One has fear, because I have a word for the year, the one that I ministered in the that first of December. Na sikumaliza, sasa nataka kuamalizia. Sini mzuri. One has fear. Our theme of this year comes from the book of Genesis chapter 28 and verses number 28. Genesis chapter number 28 from verses number 15. Can somebody read? Kuna yule amefika pale. Amen. I will not leave you until I have done what I promised you. Bwana asifiwe. Kwa kweli tulisomewa na kiongozi anasema kwamba sitakuacha hadi nitakapomaliza na wewe yale niliyokuahidi. Amen. Remember the theme of last year was in the book of Revelation 21 verses 5. Bwana asema, behold, I'll make everything new. And this time anasema kwamba I'll not leave you until I have done what I have promised to you. Bwana asifiwe. Na hii ni story ambayo ilikuwa na Jacob. I mean, unakumbuka the story of Jacob and Esau. Wakati alipodanganya baba yake kwamba yeye ni Esau, akachukua baraka zake. Bwana asifiwe. Na neno inasema kwamba mama yake akajiuliza katika chapter 27, akajiuliza, why should I lose both of them? Kwa sababu Esau alitaka kumuua ndugu yake Jacob kwa sababu alichukua baraka zake. Amen. Biblia inasema kwamba akamwambia, potea, urudi katika, uende katika pahali mama yako alitoka. Amen. Na walikuwa katika pahali wanaita Beersheba. Beersheba, na alikuwa anahitaji kwenda pahali panaitwa Haran. Na kutoka Beersheba kwenda Haran, it was an average estimated to be 500 miles ama kilomita 800. Amen. Na kilomita 800 ni kusema ya kwamba ni kama kutoka hapa kwenda kama Ramu. Bwana asifiwe. Na siku zile hakukuwa na magari, hakukuwa na pengine farasi, pengine, that means if he was walking, lazima angetumia zaidi ya mwezi moja ama miezi miwili. Praise the name of the Lord. On his way, sasa pahali tuko. On his way, alifika pahali akachoka. Akaambia Mungu, akafikiria kulala pahali. Pahali pa, in a city ambayo iliitwa Luz. L-U-Z. Akalala, akaweka jiwe chini ya kichwa chake. Amen. Hallelujah. So aliweka kama pillows. Sini kweli? Wakati alipokuwa amelala, Biblia inasema ya kwamba akaona, niko katika Genesis 28 from verses 10 now. Akaona nini? Akaona
gazi kubwa sana, alanda imewekwa chini yake miguu yake kutoka kwa miguu zake kwenda hadi mbinguni. And the Bible says ya kwamba he saw angels ascending and descending. Bwana asifiwe. Mpara mwisho wake akakuta akaona Mungu amejitokeza. And the Bible says in the book of John chapter 1 and verses 51, Yesu mwenyewe akasema yeye ndio ile gazi iliyoonekana na Jacob wakati ule. Amen. Na kwa hivyo hakuna kwenda kwa Mungu bila kupitia kwa Yesu. Kwa hivyo yeye ndio gazi. Si alisema yeye ndio gazi? That means the angels were passing through that land. Walikuwa wanapitia Yesu, wanaenda juu mbinguni, wanakuta Mungu, wanamwambia kuna jamaa ambaye amelala pale. Amen. Na nahitaji msaada. This is the time Mungu alijitokeza akasema mimi sitakuacha. Hallelujah. Hapo ndipo Mungu aliongelesha. Akasema mstari wote wa mstari huo wa 15 akasema namna gani? I am with you and will watch over you wherever you go, and I will bring you back to this land. I'll not leave you until I have done what I promised you. Praise the name of the Lord. Sasa Mungu mwenyewe akajitokeza. Ni kwa maana tangu mwanzo, the Bible says ya kwamba kuna wakati mama yake Jacob na Esau akiwa mjamzito alisikia kuna vita katika tumbo yake. Akauliza Mungu, hii vita ni what is happening in my womb? Bwana asifiwe. Mungu akamjibu akamwambia ni kwa sababu there are two nations. Kuna mataifa mawili. Kuna watu, kuna moja amebarikiwa na kuna moja hajabarikiwa. Amen. Praise the name of the Lord. So vita ilianza wakati wakiwa katika tumbo. Sasa Mungu akajitokeza akamwambia, you are the carrier of the blessings of the Israel's children. Praise the name of the Lord. Yeye Jacob ndiye the carrier, ndiye mwenye kubeba baraka za Mungu. Imagine if we read in the book of Deuteronomy chapter number 31. Deuteronomy chapter number 31 verses number 3 nasema, the Lord your God himself will cross over ahead of you. We read this one, tulisoma hii katika mwaka mpya, ya kwamba Mungu ambaye ni Mungu wako ata cross over. Si tulisoma hiyo wale walikuwako? He will destroy those nations before you. Na ataharibu taifa zote ambaye ziko mbele zako. Taifa ni watu ambaye wajajuana na Mungu. Taifa, mataifa ni maadui za watu ya Mungu. Amen. Mataifa ni watu ambaye they don't recognize God who is God. Wanaabudu masanamu. Verse 6 inasema, the same chapter Deuteronomy 31. Deuteronomy 31 verse 6 inasema, be strong and courageous. Do not be afraid or terrified because of them. Hii ni kumaanisha mwaka hii kuna mambo ambaye ni mazito. Amen. But the Bible says Mungu will cross over with us. Alivuka pamoja na sisi. Hallelujah. Alivuka pamoja na wewe. Lakini kuna agizo. There is a condition. You must be strong and be courageous. Kuwa strong ni kuwa na nguvu. Na ukuwe courageous ni kuwa na nini? Na uwe hodari. Yani lazima uwe na nguvu. So that win this battle, lazima you must be courageous, you must be strong, and do not be afraid or be terrified because of them. For the Lord your God goes with you. Mungu anatembea na wewe. He'll never leave you nor forsake you. Kama vile Musa alivyokuwa amesema pale mwanzo in Exodus 33, ya kwamba usipotembea na sisi, watu ya mataifa watasema, wataona utofauti. Amen. So this means mwaka hii tunahitaji Mungu kutembea na sisi. We need the presence of God to walk with us. And we must be courageous and we must be strong. Lazima uwe na nguvu na hodari, na uwe hodari ya kuface mapepo. Amen. Kuyambia ya kwamba hapa sio kwenu. We do like Elisha. Elisha katika 2 Kings chapter 6 alisali kuto na maadui zake. Watu ya mataifa, the Ammonites, akawashika mkono, akaomba kitu ya kwanza, God, break
brighten my enemies. Hallelujah. Walipofanya hivyo, God aliwabrighten. Hata wakujua sauti ya nani, the ancient ya Elisha. Lakini baadaye aliwaambia, aliwashika mkono. He was courageous, he was bold. Praise the name of the Lord. We need people, men and women, this year who are strong and who are bold. Ili Mungu aache kuwaaze kuachilia chochote ambaye amewaahidia. Unajua ahadi ziko. Tumeahidiwa miaka mingi. Umeahidiwa miaka mingi twende na turudi. Lakini the Bible tells us, even though God at a crossover na wewe, you must be strong. Lazima uwe strong in faith. Praise the name of the Lord. Atunapoomba unaambia mapepo ya kwamba hapa sio kwenu. Na hii sio area ya kwenu. You must be strong and you must be courageous to face them. Hallelujah. To face your enemies. Sio lazima usionyeshe mgongo. Hallelujah. Mstari wa nane katika Deuteronomy 31, mstari wa nane nasema, Mungu mwenyewe will go, the Lord himself goes before you and will be with you. He will never leave you nor forsake you. Praise the name of the Lord. Mungu mwenyewe, yani God himself, gaiwe mwene, hata tumana, yeye mwenyewe ndiye alikuwa anasema God himself ataenenda na nyinyi, ataenenda nasi mwaka hii, na hata tuma mtu, yeye atatushikilia. Lakini the condition, we must be strong in faith. We must be courageous to face every situation. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Ninasema nuna gani? Hii the journey ya Anania, huyu Jacob, ilikuwa ndefu ndio. Lakini lazima angechoka. Hallelujah. Safari hii yetu huwa ni mrefu. Safari ya kwenda mbinguni ni mrefu. Amen. Na tutachoka jiani. Kuna wale watatudhihaki jiani. Kuna wengine watauliza, kwani Mungu wako yuko wapi? Kwani nyumba yako ndio inakuwa tuna magonjwa? Kwani nyumba yako ndio inakuwa na hii na hii? Utadhihakiwa kila jambo. But the Bible tells us, you must be strong in faith, be able to face them. Lazima uwe hodari. Hallelujah. Na ujipe nguvu za kiroho. Na hizi nguvu hazitapatikana kwa ugali na madharo. Amen. Hazitapatikana na hiyo. Zitapatikana na magoti. Zitapatikana katika kupiga magoti. So this year, kama uliomba mara mbili mwaka jana, omba mara nne mwaka hii. Kwa sababu as you become strong, stronger and stronger, praise the name of the Lord, ndio unaenda kuyapokea yale Mungu alikuahidia. Kuna wengi waliahidiwa mambo mengi walipookoka. Wengine walipozaliwa. Wengine walipokuwa na kuwa dedicated wakiwa watoto. Amen. Even up today, bado hajaipokea. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Bwana asifiwe. And verses 8b nasema ya kwamba, 8b, do not be afraid, do not be discouraged. So kuna watu ya kudiscourage wewe katika safari hii. Unakuta hata mtu ya karibu sana, somebody you have done very good, umefanya mambo mazuri sana, lakini instead of kupewa heko, unakuwa discouraged. Unaambia kwamba ungefanya hivi, unatafutia makosa. But the Bible says, do not be discouraged. Do not let people discourage you. Praise the name of the Lord. Do not be discouraged. Take heart. Be courageous. Hallelujah. In Joshua chapter number 1 and verses number 5. Joshua chapter number 1 and verses number 5. Joshua chapter 1. Mungu mwenyewe akaongea na Joshua. Akamwambia ya kwamba usiogope. No man will be able to stand before you all the days of your life. Sasa anaambia man. A man is a human being. Sasa nataka kuamini mimi kukutangazia. No man, no woman, nobody will be able to withstand, to stand before you, kukuaccuse kwa sababu ya neno hili. I'm saying Joshua chapter 1 verses 5. Amen. No man, praise the name of the Lord, will be able to stand before you all the days of your life. Sio siku moja, miaka yako yote unapokuwa katika dunia.
As I was with Moses and Ahitiwa, kama vile nilivyokuwa na Moses, so I'll be with you. Joshua is no more today. Joshua aliangamia na alikufa zamani. Today the word of God is speaking to me and you. Ya kwamba you must be strong and courageous. And no man will be able to stand before you all the days of your life. Kama vile Mungu alipokuwa na Musa na waliokuwa mbele zetu. So I'll be with you. I'll not fail you. Do not forsake you. Praise the name of the Lord. He keeps on repeating. Anakaa kirudia yale maneno. Ambaye sitakuacha kamwe. Heri kushikwa na Mungu. Heri Mungu akushikilie mkono. Waweza kataliwa na mume wako. Waweza kataliwa na mke wako. Waweza kataliwa hata na watoto wako. Waweza kataliwa hata na kuhani wako. Lakini Mungu anapokushika mkono. Praise the name of the Lord. Gayage kunyita na guoko wake. Mkono wake wa kuume. Biblia inasema katika Isaya, nitakushika na mkono wangu wa kuume. Sasa heri kutegemea Mungu akushike na mkono wake wa kuume. Anapokushika na mkono wake, hautatingizika, hautajikwaa, utasimama imara. You shall walk your neck up. Praise the name of the Lord. Kwa kujua yule ambaye yumo na yeye. Joshua kaambio, kama vile nilivyokuwa na Musa, sitakuacha kamwe. Mchana wa leo nami Mungu ananisaidia kukuambia, kama vile Mungu alivyokuwa na hawa kina Musa, kina Joshua, kina Caleb, kina Samuel, kina Jacob, hata kuacha. Hatuachwi na Mungu. Praise the name of the Lord. Najua umewachwa na watu wengi. Pengine umesemwa na watu wengi. Pengine hata mume wako amekuacha, mke wako ameshakuacha. Hata pengine wazazi walikunenea mambo. Lakini ukiwa na huyu Mungu, the covenant is this. I'll never leave you. I'll never forsake you. Until I do. Until nifanye. Yale niliyokuahidi. Our God is a God of covenant. And whatever he covenants with his people, he never breaks. Yeye haivunji. Havunji maagano yoyote. Dhambi peke yake ndio itafanya avunje maagano. Praise the name of the Lord. Mungu akusaidie usitende dhambi. Hallelujah. Praise be to the name of the Lord. Katika Numbers kwa Kiswahili sika ni namba ni hesabu. Katika Hesabu 23. I'm rushing to nifikia wakati. Bwana asifiwe. Mnaelewa hii mafunzo? Bwana asifiwe. Katika Hesabu 23 mstari wa 19, he should die. Yani Mungu sio adhumani adanganye. Si ametuambia hata kuacha. Na anasema yeye sio adhumani, sio binadamu akudanganye. Not the son of man that he should change his mind. Anaposema habadiliki. Na mwaka hii amesema niko na wewe, ninavuka pamoja na wewe. Nina imani hata badilika. Kama vile alivyonena that first to December, tunapovuka mwaka, atanena hayo January, atanena hayo February hadi December, ya kwamba hakuachi. Wakati wako wa kiangazi, wakati wako wa mvua, hata kuacha. He is not a man, not a son of a man that he may lie. Praise the name of the Lord. Yeye hata danganya. Neno inasema, does he speak and then not act? Alinena usiku wa dhatifa. Alisema ya kwamba hatuachi kamwe. Hey, hallelujah. Does he speak and not act? Kwani yeye anaongeaga na asitende? Mungu hajawahi nena na asitende. Alinena ya kwamba nafanya mambo mapya mwaka jana. Na karudia tena akasema, kama haijafanyika kwako, leo hakuachi until yafanyike. Nitashikilia huyu Mungu hadi wakati atakaponibariki. Nitashikilia huyu Mungu. Heri kushikilia huyu Mungu hadi wakati atakapofaitisha wewe. Usimwache. Yakobo alipomenyana na yeye, alitangaza akasema, Jehova sikuachi, hata uniguze pango langu. Sitakuacha hadi utakaponibariki.
kanisa hili na watangazia usiwachirie Mungu hadi atakapotimiza. Vuka naye tena. Ninatangaza siku ya leo maneno iliyosemwa kinyume cha mapenzi ya wewe kuendelea, maneno ambayo lilaaniwa naye, aidha ni kuhani wa zamani, aidha ni mzee wa nyumba kumi, aidha ni chifu wa eneo kwenu, aidha ni dio, ninayakanusha sasa. Natangaza ya kwamba umebarikiwa. Ni kwa maana ni neno la Mungu lasema, sikuachi, sikuachi. Heri kutowachwa na Bwana, heri uachwe na watu marafiki mliosoma na wao, mlioenda kanisa moja, mliokoka safari moja, mliotembea na wao. Heri wakuache, lakini Jehova aliye juu asiwache wewe. Heri kushikwa mkono na Yehova. Wengine waliwachwa zamani na watu wao, wakanenewa mambo machafu na watu wao, lakini hayo maneno tuliwaacha mwaka jana, tuliwaacha mwaka jana. Jehova anasema, I'll not leave you, I am not going to leave you until I do whatever I promised you. Chochote ambaye alikuahidi, aidha kwa ndoto, hata kwa neno la unabii, lazima yatimizike, lazima yatimizike. Alikuahidia mali, lazima mali hizi zipandikane. Alikuahidia jamii, lazima jamii ipatikane. Alikuahidia hata utajiri, utajiri wa kiroho na utajiri wa fedha. Ninawaachilia hiyo, ninawaachilia hiyo. Utajiri wa afya ya mwili wako, mwaka hii hatuta struggle tena. Pesa za kupeleka mahospitali hatutazipeleka tena, hatupeleki tena. Shout amen, shout amen, praise the name of the Lord. Neno linasema, does he promise and not fulfill? Katika Numbers 23 verses 19b anasema, does he promise? Yeye huahidi na asitemee atistimize. Huyu ni Mungu akai kama binadamu. Oh, praise the name of the Lord. Neno lasema katika Isaya 41 mstari wa 10, don't be afraid for I am with you. Usiogope kwa maana niko na wewe. Don't be dismayed for I am your God. I will strengthen you. Nitakupa nguvu. Pahali nguvu zilishipotelea, Jehova asema, nitakupa nguvu. Ne muheri nguvu za Bwana kuliko nguvu za uchawi. Praise the name of the Lord. Hii nguvu za Bwana, tuvuke naye, tutembee naye. Mwaka hii ni mwaka wa kutembea na Bwana. Mwaka hii hatutagandamishwa na mambo machafu ya kishetani, mambo ya kuchukiwa. Ninakuombea sasa ya kwamba upate favor, uso wako uwe na radiant glow, Mungu upendeke na binadamu. Hey, the former glory may be restored back again to you. Hallelujah. My God, my God, my God. Kwa nini usiinue mkono wako wa kulia? Sema hautaogopa. Hauogopi kamwe. Mapepo ya shetani haitakugandamisha. Hawe hautakugandamisha. Watu wenu waliokudhihaki, mababu na mababa zenu waliokufa akiwa ametenda dhambi, hizo dhambi ninatangaza, you are not going to suffer their iniquity in the name of Jesus. Sisi sio wao. You are wonderful and fearful made. You are wonderful and fearful made. Haukai kama watu wenu. Wewe sio wa ukoo wao. Wanayekufa haraka, wanayegonjwa magonjwa ya tamino. Wewe ni mtu wonderful made. Pokea hii, pokea hii, pokea hii. Pigia Yesu makofi. The Bible says, oh God. Ebu Isaiah 41:10 B nasema, I will help you, I will strengthen you,
I'll help, nitakusaidia. Yani Mungu atakusaidia. Unapokuwa na shida, yeye ndiye atakuwa kwanza kukusaidia. Heri usaidizi wa Bwana. Heri kusaidiwa na Mungu. Heri kusaidiwa na Mungu. Neno linasema, yes, I will uphold you with the right hand of my righteousness. Nitakushikiria na mkono wa kuume wa utakatifu. Unapokushikiria mkono wa kuume ni mkono utakatifu. Ninatangaza siku ya leo, Bwana Jehova ainue mkono wake wa kuume akushikirie, akushikirie, akuendeshe pamoja na wewe. Hallelujah, praise the name of the Lord. Ninatangaza siku ya leo ya kwamba Yehova asema, I'll uphold you, I'll help you, I'll strengthen you, I'll help you, I'll uphold you with my right hand of my righteousness. Verses 2. Ebu sikia mustari wa pili wa Isaiah 43. When you pass through many waters, yani ukipitia katika maji mengi, I'll be with you. Oh, shaka tabaganda. Ebu sikia, muliona dhoruba katika Eastern Pokot. Maji kama hayo itakapo kujia, Mungu anakushikiria na mkono wake wa kuume. Hayutazoreka ndani, kia ndani. Na neno inaendelea kusema, I will be with you, and through the rivers they will not overflow you. When you walk through the fire, you will not be burned. Hautachomeka ukipitia katika moto. My God. Iwe ni moto ya kimambo ya kibiashara ambayo imekuletea shida. Iwe ni moto ya mambo ya kidunia ambayo umeshindwa kupitia. Neno linasema, nitakutembea na wewe. Hiyo moto haitachoma wewe. Utapitia kati ya moto mengi na maji mengi, moto ambayo miale yake imewaka, lakini utatokea upande ule mwingine ukiwa kama dhahabu, kama dhahabu. You shall pass over yet, but the hand of God shall be the hold in you. Itakushikiria mkono wa Mungu. Unapokushikiria magonjwa ya watu ambayo walikuwa wenu, ambayo inasemekana ya kwamba juu babu yako alikuwa na kisukari na wewe lazima uwe naye, atakutenganisha na hayo mioto, miale ya magonjwa, atakutenganisha. Natangaza siku ya leo ya kwamba kuna moto, ndio, lakini hatuogopi. Mwenye moto yumo pamoja na wewe. Mwenye moto anatembea na wewe. Haleluya. Ambia Bwana asante kwa sadaka moja. Ebu sikia, Jeremiah, you can just have your seat. Jeremiah 1:19. Sikiza hii. Jeremiah 1:19 inasema, they'll be fighting against you. Oh God. Hallelujah. Yani watapigana against you. Haijalishi ni wangapi wamekusanyika maadui zako ili wakunene, ili wakuseme. Haijalishi wameongea wa jioni hata usiku imepita wakikuongeresha. Haijalishi ni watu aina gani wamepanga mipango against your life. The Bible says they'll be fighting against you, but they'll not overcome you. Hata kama haujui mipango yote imeandaliwa mwaka hii, kwa sababu aliyenisikiza, hata aliyenisikiza ng'ambo na pahali popote tunasikikana, na mtangazia ya kwamba they shall fight against you, but they shall not overshadow you. Hawatakuweza, hawatakuweza. Ni kwa sababu ya nini? Hebu sikia Bio verse 19. Inasema, I am with you, for I am with you, says the Lord, to give you salvation. Ati hata kama wanapigana na wewe, hawataku overcome. They'll not overcome you, for I am with you. Yani Mungu ametuahidi mwaka hii atakuwa na sisi.
tukiwa katika shimoni ya uterezi, tukiwa katika maji mengi, tukiwa katika moto, tukiwa katika hali ya aina yoyote, yani kaini atoe, anakujua, anajua wewe na jina lako, anajua wewe unahitaji gani. Haijalishi watu wangapi wakimekuinukia, wengine katika kazini mwao wametengwa na kuinukiwa, lakini neno inasema even though they fight against you they shall not overcome you. Utatoka ukiwa mshindi. Iwe ni biashara, wengine wanatefanya uchawi na uganga karibu na biashara yako ili customer wote wapotee. Hey, hallelujah. Lakini ninatangaza kama vile Mungu alivyokuwa na Haro na Musa, wakati Herod na Amina Farao na wachawi walifanya uganga miti zao zikawa nyoka, there was a different because what them something happened. Nyoka ya Haro na Musa iliinuka na ikameza ya wachawi. Natangaza siku ya leo na mwaka hii, nyoka yako, nyoka yako, that is the sword of the spirit, shall swallow your business, shall swallow the businesses of the witchcraft, the businesses of diviner, the businesses of the antichrist. May it be for you. Hata wale waliziozunguka shamba yako wakinena haitazaa, haitakuwa na mazao. Hey, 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 hey. Natangaza ni neno la Bwana. Jeremiah 1:19. They fight against you, but they shall not overcome you because the Lord has something good for you. He shall take care of you. He shall hide you under his feather. Under his feather. Atakuficha. Auko hitha madha guine make. Hallelujah. Tupigia Yesu makofi. Neno inasema, ebu sikia, katika Mathayo 28, mustari wa 20, inasema hivi, alipokuwa na wafunza, when teaching them to keep all the rules which I have given you, and behold, I am with you always, even to the end of the age. Na ingine inasema, no one shall snatch you out of my hand. Huyu ni Yesu mwenye. Anasema nitakuwa na nyinyi hata mwisho wa dahara. Mnapohubiri, mnapoelekeza injili. Ukisoma chapter 28 vizuri kuanzia 16, inasema kwa is the greatest commission. Anasema yoyote ambaye atasikia sauti hii na ambaye atatenda hayo, the Lord is saying I will be with you. Nitakuwa na wewe to the end of the earth. Some versions say to the end of the earth. Zingine asema to the end of the angel, yani miaka yote. Heri Mungu akuwe na wewe. Kama Yesu amerudia hayo na Mungu amesema hayo, sisi ni nani tuyakatae? We are taking it as our word today. We are taking it as our word this year, ya kwamba God is with us. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Nikasema ya kwamba tuko katika Genesis 28 mstari wa 20. Jacob akasema, Mungu, kama utakuwa na mimi na unipe chakula ya tumbo, amen, na unipe mavazi ya kuvaa, I'll make a vow to you. May the Lord help us. Jacob alikuwa ameagiziwa, ameahidiwa dunia mzima, sindio? Na akaambia his descendants watakuwa wengi kama the dust of the earth. Praise the name of the Lord. And then he forget. Anaanza kuambia Mungu, kama utakuwa na mimi katika hii safari. Now already God has promised him. Hallelujah. Ninataka kusema, Mungu ametuahidi mwaka hii atakuwa na sisi. Na mimi sitasikiza maneno ingine. Nitasikia hayo. May our ears today and this year listen to only that voice of God, that God is going to be with you. Mungu atakuwa na wewe, atatembea na wewe wakati wa shida, wakati unapotaka mavazi, wakati ambapo unataka chakula. Lakini Jacob, may that spirit of Jacob isiingie kati yenu. Hallelujah. Ya kusahau the promises of God. Jacob amesahau,
ameanza kusema ukinipa chakula ya tumbo. Hey, amen. Usidunishe Mungu. Hallelujah. Usidunishe yeye. Anaposema amekupa dunia mzima, amekupa hata factories za nguo, amekupa mashamba za mahindi zote na ngano za Wafilisti zote amekupatia. Kwa hivyo yale unatakiwa kufanya is to take over. Hallelujah. Those who shall pass over, haya mamambo na watayichukua, ni wale ambao watakubali kuyachukua as their word. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Praise the name of the Lord. God had promised never to leave him. Alikuwa amempromise hata muacha tena. Alikuwa amemwambia sitakuacha kamwe. Amen. Na kitu ingine alikuwa amemwahitia, he to give him the entire land. Kitu ya kwanza hata muacha. Amen. Praise the name of the Lord. Are you with me? So number one, God had promised never to leave you. Amen. God had promised not to do what? Kama Mungu amekuahidi hata kuacha, hajasema ya kwamba wakati fulani ndio atakuacha. Anasema hata ukiwa katika ile shimo, hata ukiwa katika shida gani, hakuachi kamwe. Number two, akamwahidi ya kwamba he shall give him the entire land. Hallelujah. This is our promise today. Ya kwamba God is going to give you the entire land. God is going to give you. I am looking forward for many members. Amen. Watakaya kuwa kitoka mashamba yao, wakija kanisani. Watakaya kitoka katika nyumba zao. Ati mwisho wa mwezi, hakuna yoyote ya kugonga-gonga mlango, kumuambia siku ya kulipa deni imefika. I prophesy to you that the Lord who gave us and who has promised us, akupe nyumba na shamba. Hallelujah. Praise the name of the Lord. This God is a faithful God. I always tell you, wakati ambaye Mungu alinipe nyumba, alinionyesha kwa ndoto. And I had to take it by force. Tulisunguka Nakuru karibu mzima, nikipanda juu ya gari kuangalia ile nyumba Mungu amenipea kwa ndoto. Na tunafika nyumba ya mtu mmoja, tunasema, naambia mama, alikuwa inakaa kama hii. Anasema, uliniambia sio kama hii, ni kama ile ingine tuliona. Bwana asifiwe. Because he promised her. And the last minute, the house that I live today is the house that I had seen the dream. Na ilikuwa ya Muislamu, ya Ismaeli. Na nilifika pale, nikasikia sauti kiniambia, baada ya mwezi moja, kutafuta nyumba, kwa sababu neno la unabii lilikuwa limeniingia. Na alikuwa amenionyesha nyumba ambayo nitaingia. Nikaingia, nikasikia, najaribu kupita, nasikia ni hapa. Nilipoingia, natazama nyumba juu, naona kama sio hiyo, lakini mfano ni kama hiyo. Amen. Praise the name of the Lord. May you take faith like the faith I had. May also God renew the faith that I had those days. Praise the name of the Lord. Wakati nilipoingia nilikuta Waislamu wakiwa na kanso pale nje. Nikawasalimia na nikakunywa chai, wakaniitishia chai kwa mama, nikakunywa, nikaambia nimekuja kuchukua nyumba hii. Amen. Kwa sababu sikuwa na any other stories, niliwaambia nimetumwa nikuja nichukue nyumba hii. Ninunue, sitachukua tu bure. Jamaa moja akasema, mwenyewe akasema, pastor, hii nyumba tutakuzia. Nikamwambia unanizia pesa ngapi? The amount he said that time. Nikapigia manager wa bank simu, nikamwambia kuja ninunulie nyumba iko hapa. He came, akampatia kadi, akamwambia from today mwandikania agreement, pesa ukuja niitishe. I got it. And one day when I was just driving from up on the other side, nilikuwa already tumepaka maturufari rangi, nikaona nyumba ambayo niliona kwa ndoto. So karibu hata nigonge fences ili sipotee, kwenda kukaribia nikakuta ni ile nyumba nilinunua. Praise the name of the Lord. God never misses. And the God of your pastor, may he be your God. May he be your God. That he shall not leave you this year. Ni Mungu wa utajiri. Ni Mungu ambaye anajua kurekebisha.
Mungu wa uponyaji. Hey, hallelujah. As I speak to you today, recently I was operated. Na wengine walijua hiyo. Bwana asifiwe. Nika operated, but when I was going to the theater, nikasema, God, give me another chance to preach the word. I'll be more faithful before than before. And when I walked up after 2 hours, I said, God, I thank you for giving me another chance. Praise the name of the Lord. And anybody, nobody knew about it, only a few people. Even my close relatives, hawakujua, because sikujua ni kwa nini Mungu anipitishia hayo. Amen. Praise the name of the Lord. So you can hear my voice is now good. Kwa sababu ya hiyo Mungu alifanya. I will serve the Lord. Na tutatumikia Mungu pamoja na nyinyi hadi mwisho wa dahara, ili Mungu atembee na sisi. Na huyu Mungu anasema sitakuacha kamwe. Na sio Mungu tu wa chakula ya tumbo, na sio Mungu tu wa mavazi peke yake, ni Mungu ya maupana. Hallelujah. Gayoshio toraga moyo. Huyo ndio Mungu tunahitaji. Mungu ambaye unamuita anakusikia. Praise the name of the Lord. Natangaza ya kwamba mwaka hii ni mwaka wa Bwana. The Bible says, I will fulfill. That means this is a year of fulfillment, the year of completeness. Yani mwaka wa kutoshereka, mwaka wa kujibiwa. Praise the name of the Lord. Kama unanielewa sema amen. Number 3, his descendant will be like the dust of the dust of the earth. Yani uzao wake utakuwa kama mchanga wa nini, wa dunia. Amen. Praise the name of the Lord. This is the promise that the Lord is promising us today. God can create a nation out of you, a sanctified nation, a nation that fears God. Mungu atengeneze taifa kutoka watoto wako, Waisraeli wengine kutoka jamii yako, ambaye hawatakusumbua. Na nenea watoto wa shirika hawa, watakuwa kama watoto wa Jacob, watakuwa watoto wazuri. Ninanenea washirika wa hata kuenenda mbali, hawatageuka. They shall stand by the word of God. Watoto wenu watakuwa like the dust of the earth. Watakuwa wengi, watakuwa wamebarikiwa. Wale ambao wameleta shida, tunawaitisha, tuwaitisha na watangazia watoto hawa ya kwamba hawatapagaa, hawatakuwa antichrist, hawataharibika. Tunawatenganisha na pombe, tunawatenganisha na miraa, tunawatenganisha na mambo mazito ambayo watoto wa dunia wanafanya. Hey, mama hawa walie washarati, na watangazia nikiwa mbele za madhabahu hii ya kwamba katika nyumba hizo wanaotenda usherati, may the coldness iwaingie. Wakifika nyumbani mwao, joto iwarudie. Natangazia wa mama walie washarati nyumba hii, katika jina la Yesu hawatatenda usherati. Kuna neema mwaka hii, kuna neema. May that grace be released to our family members shall be like the dust of the heart. Oh, ribasakataya, my God, my God, my God. Shukuru Bwana kwa hayo. It is so powerful. Zingira hiyo watoto. Kuna wengine watoto wao wameharibika. Mwaka hii ninawatangazia, kijana pahali uliko, majozi ya mama, majozi ya baba, majozi ya ndugu na dada inaotiririka kwa sababu ya vijana wao. Hey, iwe registered, iwe registered, iwe registered. Geuka sasa, kijana na mzee, mama na msichana. Hallelujah. Number four, akahitiwa, all people on earth will be blessed through you. Mungu akahidi Yakobo,
watu wote katika dunia mzima. They shall blessed. Hallelujah. Eri Mungu afanye hivyo katika jamii yangu. Afanye hivyo katika jamii yako. Yaani watu ya dunia watabarikiwa kupitia nyinyi. Kupitia uzao wako. My God. Ebu imagine kutoka mtoto huyo mkubwa hadi wajukuu ni makuhani. Ni watu wameokoka. Wanaita Mungu anasikia kwa sababu amebarikiwa. Yaani Mungu amewabariki. Mungu akaahidi. Yakobo wa leo ni sisi, ni mimi na wewe. Ya kwamba watu wote katika dunia nzima wamebarikiwa kwa sababu ya wewe. Na hii ni kumaanisha maadui yako wamelaaniwa kwa sababu ya wewe. Praise the name of the Lord. Katika Warumi 8 mstari wa 31-32 inasema hivi. What then shall we say about this thing? Tutasema nini kuhusu haya mambo yote tumeongea? If God is for us, who can be against us? Praise the name of the Lord. Mwandishi wa Rumi 8, 31-32 anasema, if God is for us, who can be against us? Praise the name of the Lord. Chini anasema, not angels. Sio ufupi, sio urefu, sio kuva ama kufufuka. Itakaye tutenganisha na upendo wa Kristo. Na hii upendo ndio ametutangazia. Are you tired? Praise the name of the Lord. Give me in the next 10 minutes, I'll be finishing. Amen. If God is for us, who can be? Ogikroga yemwe na witole. No getokaralia. Onagotire. Kama Mungu yuko upande wetu, hakuna yoyote anaweza sema kinyume chetu. May the Lord be on your side. Ati unapotembea, unapofanya kazi yako, unapofanya kila jambo unafanya, Mungu aye upande wako. Na akiwa upande wako, nobody can be against you. Watu wengi wameinukiwa ndio. Many people they have been wameinukiwa na majirani. Wameinukiwa na wajori wa biashara. Wameinukiwa na watu ambao wanafanya kazi pamoja. Wameinukiwa na majirani wa kinyumbani. Lakini the Bible says, if God is for you, kama Mungu wako upande wako, nani atakaye nena kinyume cha wewe? Hii ni kumaanisha kama vile nilisema katika 2 Kings chapter 6 verses 15 downwards. Inasema Elisha alikuwa upande wa Mungu. Mungu alikuwa na yeye. Na alipokutwa na maadui, alitangaza ya kwamba watapofeka. They shall be brightened. Amen. Walipokaribia yeye, because God was for him, aliwauliza mnatafuta nani? Amen. Ninatangaza siku ya leo, watakaenda kwa uganga kutafuta wewe. Wengine wanatafuta wewe na picha yako. Wengine naona wanatafuta na kioo. Sasa hiyo kioo ninaiweka giza. Naiweka giza. Wewe hautajulikana na waganga. Ninatangaza ya kwamba waganga watapofeka na utawashika mikono, utaelekeza bahari unataka. Watakutoka nyuma, watakufuata nyuma. If God is for you, nobody can be against you. Nobody. This year, nobody shall be against you. Ni kwa maana wewe una mamlaka. Nanenea ulimi wako, nanenea sauti yako, nanenea kinywa chako. Utakaponena mazuri juu ya maisha yako, juu ya jamii, juu ya watu wako, wamebarikiwa. Utakaye kasifu maadui, watakuwa maadui wa Bwana. May the Lord send a thunder in the camp of your enemies. A thunder in the camp of your enemies. Inapo thunder pale, inapo tingizisha pale, maadui watakuwa na uoga. They shall fall down before you reach there. Hey! Hallelujah! Praise the name of the Lord.
Niseme mambo matatu peke yake. Kama matatu hivi. What causes delayment or what delays God to fulfill his promise? Ni nini inafanya Mungu akawie katika nini kutimiza? What delays God to fulfill his promise? Number one is comfort. What causes God to delay his what delays God to fulfill his promise on your life? Number one ni kwa sababu ya comfort. Comfort ni kusema namna gani? Kutoshere. Amen. Do you remember the Israelites walitoka kutoka mudhirimo ya Abraham? Amen. Si Abraham akazaa Isaac, Isaac akazaa nani? Jacob na Esau. Amen. In the book of Genesis 15, verses 13, inasema hivi. Mungu akanenea Abraham, akamwambia. Alikuwa amemwambia atoke. Amen. Mnakumbuka? Atoke nchi yao, aenende. So akamwambia namna gani? Kizazi chako, your descendants, will go to a foreign land. Wataenda katika nchi ya ugeni. Amen. If somebody akifika hapo anisomee. Wataenda katika nchi ya ugeni. Baada ya miaka 400. Bwana asifiwe. Genesis 15:13. Baada ya miaka 400 watarudi katika nchi hii. Genesis 15:13. Yes. And he said unto Abraham, know for of a surety that thy seed shall be a stranger in a land that is not theirs, and shall serve them, and they shall afflict them 400 years. And also that nation whom they shall serve, I will judge. And afterward, they shall come out with great substance. Bwana asifiwe. Alikuwa amepeana miaka mingapi? 400 years. Verse 16 asema, generation, the fourth generation. Kila generation iliisha baada ya miaka 100. Amen. Lakini wakati walipoenda Misri, wakawa wanakula marenge, na nini ingine? Na mambo mengine. Amen. They got into comfort. Amen. Na wakati Jacob, Joseph alikufa. In Exodus chapter 1, 2 and 2. Wakati Joseph alikufa, kukaja Farao ambaye hakutabua Joseph. Amen. And then ilikuwa zaidi miaka 430. Si wamepitisha 30? Amen. Walikawia until Mungu katika Exodus chapter 2 and verses 23, Mungu akatuma Moses. Amen. Wakati walipopigwa, wakati walizika, the Bible says they groaned and they moaned. That means walilia, waliteseka na wakazika. Amen. Hapo ndipo walianza kulilia Mungu. Amen. Mungu, the Bible says in Exodus 2:23 and 24, Mungu akasikia kilio chao. Baada ya miaka 430, 30 ilikuwa 400, ilikuwa just they were in comfort zone. That years, Mungu akaona ya kwamba wamekuwa comfortable in their zone. Amen. In their area. Do you get this one, brethren? Until a time came, na ujue ya kwamba Musa alijaribu kwenda kuwatoa katika Misri. Do you remember? In chapter number, I think 2:11. Is it true? In Exodus, let me tell you, come on, 2:11. No, chapter 1. Chapter 1, Moses akazaliwa. Chapter 2. Natafuta pahali ambapo alienda aka. Oh, it's 2:11. Sijakosea. Pahali alienda aka. Akakuta watu wakipigana. Ni zini hapo?
the two, an Egyptian and an Israelite wakipigana. Sini 2:11. Okay. Sasa Moses, as an intercessor, akajua ya kwamba Mungu akamsaidia kujua they were in a comfort zone. Amen. Akaenda, akachungulia, akakuta Muisraeli na Muimisri wakifanya nini? Wakipigana. Akajaribu kuwaokoa. Wakati alipookoa, jamaa Muimisri akamuua. Akaua Moses. Amen. The following day, akaona Waisraeli wawili wakifanya nini? Wakipigana. Akaenda kuwasaidia, kuambia kwamba nyinyi ni madugu. Amen. Nyinyi ni madugu. Naye mmoja akamwambia, do you want to kill us like the way you killed an Egyptian yesterday? Sasa wakaharibu mpango wa Musa kama muombezi. Amen. Praise the name of the Lord. And that's the reason Moses akajituma ama akatumwa katika nyikani kwa Jethro miaka 40. Amen. Bwana asifiwe. Wakati ambapo walipo Mungu aliona wamekaa in a comfortable zone, Mungu ndipo alikwaza akuje Farao ambaye hakujua nani? Joseph. Amen. So, jambo moja ambayo inafanya Mungu asiririza fulfill his promise to us is because of being comfort. Watu wengine Mungu anapowafanya jambo fulani, they just become comfort. Yaani wanakuwa comfort ni nini? Wana relax. Yaani wanatoshereka. Kwa hivyo Mungu hataki mtu ambaye anatoshereka. Amen. You should continue pleading and praying and interceding every day. Praise the name of the Lord. Hallelujah. I don't want to kusimama sana hapo kwa hiyo. Number two. Ni nini nafanya Mungu adrei kwa to fulfill his promise? Number two ni sins of rebellion. Dhambi ya nini? Sins of rebellion ya uasi. Amen. Hata kiongozi leo akatunenea kuhusu dhambi ya nini? Ya uasi. Na Mungu anauliza ya kwamba ni heri nini? Kutii kushinda kutoa dhabihu. Because Saul was rebelling. Okay. In Jeremiah chapter number 43, you can write down verses 16 and 17. Inasema, as for the word which you have said to us in the name of the Lord. Yani kwa yale maneno nimesema, Jeremiah 43, 16 and 17. In watu wa Israeli walikuwa na wakati huo walikuwa Babylon. Walikuwa nasema kwamba as for the word, kama vile lile neno umetunenea kwa jina la Mungu, we will not give you ear. We will not give ear to you. But we will certainly do every word which has gone out of the mouth, burning perfumes to the queens of heaven, and draining out drink offerings to her, as we did, we and our fathers, and our kings, and our rulers, in the towns of Judah, in the streets of Jerusalem, for then we had food enough and did well and saw no evil. Hii ni kumaanisha walisimama mbele za Jeremiah wakamwambia, kama ile neno natuambia sisi hatutalisikia. Amen. You can imagine the sins of rebellious. Wanasimama mbele za kuhani wanamwambia kwamba kama vile neno ambayo natunenea sita hatutalisikia na hatutalitegea masikio, na tutaendelea kutoa kafara kwa queens of heaven na kutenda kama vile wafalme wetu walitenda, vile mababu zetu walitenda. So the sins of rebellion Mungu udrei. Amen. You know one thing, God had promised the Israelites kuwatoa katika Babylon after when 7 years. Tulisomewa asubuhi, wale walikuja asubuhi. In Jeremiah 29 verses 10 and 11. Sindi kweli? Bwana asifiwe. Na Mungu alikuwa amekusudia kuwatoa katika hayo mateka. But you see, hawakuwa nasikia. Hawakuwa nataka kusikia neno. And they confronted Jeremiah. So the sins of rebellious
inafanya Mungu asitimize yale ambaye alikuahidia. May the Lord help us this year. Yale ambaye makusudio ya Mungu maisha yako, usirebel. Amen. Do you know, rebelling against the priest, rebelling against your leaders, iyo ni rebellious sin. Amen. Niyo ni dhambi ya kuasi. Hallelujah. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie tusiwe na dhambi, tusifanye dhambi ya kuasi. Number three, because I want to finish up quickly. Number three, what makes God to delay his fulfillment? Men who could stand in the gap and cry to the Lord. Yani kuna kosa mtu ambaye anaweza simama katika mwanya. We lack men who could stand in the gap and cry to the Lord. Did you get that one? Men ambaye angesimama katika the gap. Praise the name of the Lord. And because I'll end up there, God spoke to Ezekiel in Ezekiel chapter 22 verse is that. Akamwambia kwamba nilitafuta mtu miongoni mwenu ambaye anaweza simjenga ukuta na asimame juu yake before me for the land that I should not destroy it, but I found none. Kurikosa nimesema Ezekiel 22 and verses number 30. I sought for a man among them that should make up the hedge. Lazima upatikane mtu katikati ya sisi ambaye atatengenezio kusimama peke yake, that can make a hedge. A hedge ni wall. Atengeneze ukuta, atengeneze madhabahu, asimame pale baina ya watu na Mungu. Amen. Aseme awe akiwa mtakatifu, naye Mungu ataokoa inchi. You know, God does not speak about the multitude. Hata ile ambaye the politician speaks about it so much. Second Chronicles 7 what? 7:14. Ile nasemaga, if my people, si nasemaga if my people who are called by my name, ni watu wangu ambao wanaitarisi. Asemagi nchi mzima, ni watu wachache. God is lacking a man. Is lacking somebody. Anakosa mtu moja. Anakosa kikundi cha ombezi. Ili awezi maweze kusimama. Amen. Kanisa ibarikiwe. Kanisa itabarikiwa. Na God shall fulfill his promises. Kutakapo inuka kizazi. Amen. Ama watu ambao wataweza kusimama. Kujenga ukuta na kusimama pale katika ule ukuta. Did you get this one? He is not looking for the entire church. Anatafuta watu wachache. Anatafuta mtu mmoja atakaye simama katika niaba ya wengine. May it be you today. Eri hiwe wewe ni wewe ambaye utaweza simama kwa niaba ya kanisa hili, so that God to fulfill his promises to this church. May somebody be caught in this church. Atengeneze ukuta ati kutoka Monday to Sunday, that there is somebody standing in the gap because of this church. Praise the name of the Lord. Mungu alisikia wakati Ezekieli. Amen. I mean wakati Danieli. Danieli chapter 2 verses, chapter 9 verses 2. Daniel chapter 2, chapter 9 verses 2. Daniel, the Biblia inasema alisoma the scrolls of Jeremiah. Daniel chapter 9 verses 2 and 3. Danieli alikuwa muombezi, mwenye kusimama kwenye gap. Amen. Alipokuwa amesoma the scroll of Jeremiah 29:10 downward, akasikia ya kwamba kulikuwa na unabii ulikuwa umetolewa na Jeremiah ya kwamba wana wa Israeli watakaa matekani miaka ngapi? Miaka 70. Na alijua miaka 70 imefika, na alitaka watoleo katika matekani. What he did, Biblia inasema ya kwamba, and I set my face unto the Lord God. Alijukabithi bele za Bwana, to seek by prayers and supplication, with fasting and sackcloth and ashes. Alienda bele za Bwana, akaomba. Alipoomba, neno inasema Mungu alisikia. He set himself 24-21 days. Did you listen this one, brethren? Alijikabidhi, alisema nitaomba siku 21. Neno linasema
alipokuwa katika maombezi, Mungu alitumana, amen, alituma malaika ili ajibu amwambie, nimesikia kilio cha huyu nabii wa Mungu Danieli, na alimtuma na jawabu. Lakini pepo za Queens of Persia, did you get this one? The demons, mapepo ya Queens of Persia ikazuiria yale jawabu, ikaizuiria mazuiria pale katika angani. That's what the Bible says. Lakini wakati ilipozuiria yeye, yule malaika zika ni Gabriel, ni Gabriel kwa sababu ni Gabriel, ilipozuiria yeye, alikuwa amebeba jawabu ya wana wa Israeli, akazuiliwa, akaitisha msaada. Praise the name of the Lord. Mungu akatuma malaika Mikael akasaidia yeye. Natangaza siku ya leo, Mungu achipue kizazi cha maombezi. Mungu achipue watu ambao watakuwa waombezi. Hata kama maombezi haitajibiwa saa hizo, Mungu atatuma malaika mwingine. The Bible says in Psalms 91 ya kwamba he sends, he commands his angel, ana command, analazimisha malaika, sio malaika moja, atalazimisha malaika wengi waje waachilie jawabu ya maombezi ya watu wake. So ninataka kusema, papatikane mtu katika kanisa hii ambaye atasimama katika maombezi ili Mungu afulfill. Praise the name of the Lord. Mtu asikie ana ile mimba ya maombezi. Praise the name of the Lord. Na ikazaliwe katika kanisa hii. Ninaomba ya kwamba may God give his servant, prayer people, intercessor who shall be able to stand like Daniel. Haijalishi the obstacle ambaye itapatikana miongoni mwetu, miongoni maombezi, but God himself will send his angel. That time of Daniel alituma malaika moja, lakini the time of David he commanded angel. May God command angels. Angels, may he command them to come and wajibu maombezi ya watu ya Mungu. Praise the name of the Lord. Kizazi hiki kipatikane waombezi watakayeguza the pino la Mungu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Tulisomewa katika Samueli wa pili saba. Ukisoma chapter 7 verses 1 inasema ya kwamba wakati ule sanduku la Mungu lilikaa katika jamaa moja kwa miaka 20. Na miaka 20 ilipopita, when 20 years was over, amen, praise the name of the Lord. When 20 years was over, Samuel in verses 5 of chapter 7 of 1 Samuel 7 akawaita akasema iletwe katika Mizipa. Baada ya miaka 20, ujue ya kwamba hii sanduku ilikuwa imeibiwa miezi 7, ikarudishwa, wakairudisha kwa sababu ya kumaliza mambo zao, amen. Wafilisti waliua, walikaa naye miezi 7, ikawasumbua. Praise the name of the Lord. Ninatangaza siku ya leo, chochote yako iliibiwa, pahali ilienda, isubue hiyo jamii, kama vile the Ark of the Covenant ilisubua Wafilisti. Na ili itumwe, na ilitumwa, sio haikutumwa mikono mitupu. Biblia inasema ilitumwa na dhahabu na menemene. Sasa pahali ziliibiwa, kama kuna kitu yako iliibiwa, iwe ni mtoto, iwe ni mzee, iwe ni vijana, iwe ni mali, iwe ni vitu ya nyumba, iwe ni uhusiano wako na Mungu, pahali iliibiwa, irejeshwa na mali, irejeshwa na mali. Baada ya kurejeshwa ilikaa miaka 20. Hebu sikia hii, ilikaa miaka 20. Tuko mwaka imbai na 20. Na wakati ilipofika miaka 20, Samueli akaitisha ile sanduku ije katika nyumba ya maombezi. Akawaambia ya kwamba kama mtarejea Mungu kwa roho zenu zote, nami nitawaombea. Nimesimama mbele zenu asubuhi ya leo na mchana wa leo ni kwa sababu ni mwaka wa 20. Mwaka wa 20 mara 2. 20 mara 2 means double portion. May you receive a double portion. Mwaka hii yale sanduku iliibiwa,
pengine ilirejeshwa lakini karejeshwa bila mali. Umekuwa tu unagandamika, umekuwa relieved ndio, lakini umeshikwa nyara. Miaka 20 ilipoisha, neno inasema Samueli akaitisha, na akaitisha watu wakakusanyika, akasema sasa rejeeni Bwana, na mnaporejea Bwana nami nitawaombea. Wakatoa sadaka ya kuteketeza, na nenea sadaka hii iwe ni sadaka ya kuteketeza. Aliyetoa sadaka hii Bwana wa rehema, kama vile Samueli alivyotoa sadaka, alipoletewa sadaka ya kuteketeza, naye akaomba akasema ya kwamba sadaka hii ikubarike. Wakati ilipokubarika, neno linasema katika mstari wa 7 na mstari wa 10, Mungu akakoza dhanda, adhanda mungurumo katika kambi ya Israeli ya Wafilisti. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, tazama kambi ya adui yako, chochote iliibiwa, iwe ni mawazo, iwe ni hali ya afya, katika jina la Yesu natangaza siku ya leo, may the Lord send the works there, ateme ase atume wafu pale, wachome wao, wachome wao. Sadaka hili ibarike, ikubarike, ikubarike. Mwaka hii ninasimama kama Samueli, nasimama kama Samueli aliposema ninawaombea. Hakuacha kuombea hata wakati maadui walishuka chini. Biblia inasema Samueli alisimama, alisimama kindete akitoa dhabihu, naye Mungu kasikia dhabihu hii, dhabihu hii. Inua mikono yako juu kwa Bwana, dhabihu hii ya roho yako, dhabihu hii na ikubarike, na ikubarike. Chochote iliyoibiwa, chochote iliyoibiwa, na iwe ni mwaka wa completeness, the year of fulfillment, the year of restoration. Whatever that was stolen, be restored now. Wengine waliibiwa mali ya kiroho, mali ya kiroho. Shekata yanda robo ze karabaganda makatarabo zaria makuri bashandereria. Lord, oh Jesus, my God, Jehovah Shentai kutarabaganda robo ze ketaramazaya. In the name of Jesus, I release that empowerment and restoration to you. In the name of Jesus, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, natangaza ya kwamba Jehova aliye niita wakati kama huu, ninatangaza ya kwamba kama vile Samueli alitangaza baada ya miaka 20 ya sanduku la agano kuwa limetekwa nyara, pengine mawazo yako yametekwa nyara, ninainenea siku ya leo. Nena, ninanena siku ya leo baraka, na nena baraka, mawazo iwachiliwe. Every gift of the Spirit of God be released from its captivity in the name of Jesus. Wengine vitu zao zimekwama, kuna wengine mambo zao ilikwama last year. The vision you had, ninaitangazia this year, may it come to pass, may it be fulfilled, may it be fulfilled in the name of Jesus. Accept it and take it, is yours. Chukua sasa, chukua sasa. Shetani alitaka kuangamisha, kugandamisha jamii, mali zako, watu wenu. Sasa ni wakati wa kupokea in the name of Jesus. Oh God, oh Lord, visheteriba makata yandobo zeria shekata mazaya rekarabagandereria. In the name of Jesus, Lord, I thank you. Lord, I thank you for the new year. I thank you for the first Sunday of the year, oh God.
Lord, I praise you because, dear Father, being the first Sunday, I have released your message. I have released what you spoke to your servant. And now, dear Father, the year being having the 20 on the end, I am prophesying to your people what you have spoken to me. Ya kwamba, now whatever was stolen by from them, either by anyone, it is going to be returned in the name of Jesus. Any spirit of shame, whatever may be sure, miakamba imeisha, sasa bwana rehema, instead of shame, they shall have your favor in the name of Jesus. Thank you, Lord. Tukiwa katika hiyo hali ya maombezi, kama unarudi shule, unarudi college, just kimbia hapa mbele. Our time is gone. I want to pray for you. Thank you. Tupigie Yesu makofi. Unaweza pengine uko hapa na hujaokoka. Ungependa kurudia Yesu. Belongs to him. Oh.